Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kuhamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari ambayo imekuwa ikiclick kwenye vichwa vingi huko mitandaoni, hasa kwenye hizi social media. Watu umekuwa na mjadala hasa hususan mwenendo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, jinsi sasa hivi kinavyoenda. Sasa watu wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba sasa hivi Chadema ni kama imepoteza ushawishi licha ya Tundu Antipas Lissu ambaye ameonekana akiwavutia watu wengi kushika nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho kwa ngazi ya taifa na kumtoa aliyekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini hali imekuwa tofauti, sababu imeonekana hii operation ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, hii ya no reform no election, ni kama watu wengi wanaitilia mashaka. Watu wengi wanatilia mashaka pale wanaposema Chadema wao watazuia uchaguzi usifanyike. Uchaguzi usifanyike. Ikumbukwe uchaguzi upo kikatiba. Yaani kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi upo kikatiba na utafanyika kila baada ya miaka mitano. Sasa Chadema wanaposema wao watazuia uchaguzi, je, wanatoa wapi nguvu hiyo ya kuzuia uchaguzi? Sasa baada ya watu wengi kuwa na mashaka ya hichi kinachoendelea, tukisema Chadema watazuia uchaguzi na nini, watu wengi wamedai nguvu ya ushawishi ambayo ipo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kwa sasa haitoshi kuzuia uchaguzi mkuu usifanyike, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wana ushawishi wa karibu kwa wananchi sasa hivi hawako ndani ya mfumo rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mfano, watu wengi wanatolea mfano na wakitamani na wanapendekeza kwamba kwa nini baadhi ya watu wanaoonekana kuwa wana ushawishi au walikuwa na ushawishi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa nini wasisamehewe na wakarejeshwa ndani ya chama hicho? Sasa kuna mdau mtandaoni ameandika, ameandika makala yake ni ndefu, lakini wazo la jumla la makala ile ni kwamba amesema mfano wa watu ambao wana ushawishi au walikuwa na ushawishi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, lakini inasemekana waliondoka kwa hila za aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa wakati huo, Freeman Aikaeli Mbowe. Anatajwa kama Peter Msigwa. Inasemekana Peter Msigwa ni mtu mwenye aliyekuwa na ushawishi ndani na nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, yani ndani ya chama chake, lakini pia huku kwa wananchi alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, lakini aliondoka baada ya kufanyiwa figisu za hapa na pale, hususan kwenye uchaguzi wa kanda wa chama hicho, yani kanda ya Nyasa, ambapo alikuwa anawania nafasi hiyo na mwenyekiti wa sasa wa chama hicho kanda ya Nyasa, yani Joseph Osmond Mbilinyi, yani Mr. 2 au Sugu. Sasa baada ya kufanyiwa figisu za hapa na pale kwa madai yake, lakini akaondolewa au kwa hasira akaondoka ndani ya chama hicho. Sasa wadau wengi wanasema kwa nini Msigwa asirudishwe, asamehewe na akaombwa kurudi ndani ya chama hicho ili kuendeleza gurudumu hili la harakati. Lakini pia mdau huyu ameandika kwamba kwa nini Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko na wale wanaoitwa kama COVID-19, kwa nini na wenyewe wasisamehewe na kurudishwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, kwa sababu hao wanaonekana kuwa ni watu waliokuwa na pengine mpaka sasa ni watu wenye ushawishi ndani ya chama hicho. Kwa nini wasirejeshwe ili kuipa nguvu hii kampeni ya no reform no election, hasa iwafikie zaidi wananchi kuliko Chadema kutengeneza watu wapya, kwa sababu sasa hivi inachoonekana ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kinatengeneza watu wapya, yani watu wapya kinawapa nguvu hao watu ili wawe na ushawishi. Mfano, Halima James Mdee alikuwa na ushawishi kuanzia mitandaoni hadi kule jimboni Kawe. Kwa sasa hivi baada ya Halima Mdee kutolewa ndani ya chama hicho, sababu hajatoka rasmi, umeona, kutolewa maana yake Chadema kinamtengeneza mtu mpya ambaye atakuwa na ushawishi ndani ya jimbo la Kawe, umeona. Lakini pia hata Esther Bulaya na Esther Matiko kwenye majimbo yao walishakuwa na ushawishi, sababu wamekuwa wakihudumu kwenye majimbo yao kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Chadema kuwafukuza watu wao au kuwatoa kwenye mifumo rasmi ya chama watu wao, ni kwamba Chadema kita struggle kutengeneza watu wengine wapya ambao watakuja kufanya replacement ya watu wale, kitu ambacho inaweza kikachukua muda cha watu wao kuwa na ushawishi. Sasa kwa muda ambao umebaki kuelekea kwenye uchaguzi, mdau anasema kwamba muda hautoshi. Kwa hiyo kwa nini chama kisiwasamee watu hao
na kikawarudisha kwenye mifumo rasmi ya chama ili washirikiane nao kwenye kuendeleza hii kampeni ya no reform no election na madai yao yote wanayoyataka. Kwa hiyo kumekuwa na kumekuwa na maoni ya wadau ya namna hiyo ya kuwataka baadhi ya wanachama waliofukuzwa ndani ya chama hicho, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, warejeshewe wanachama wao rasmi au warejeshwe kwenye majukumu yao rasmi ya chama hicho ili waweze kukipambania chama kwenye nyakati kama hizi ambacho chama kina wahitaji wao, lakini pia chama kinahitaji watu wenye ushawishi zaidi. Kumbuka hata hii kampeni ya tone tone na mimi nimo ni kama imepooza hivi, sababu imekosa mwitikio wa wananchi au mwitikio wa watu wenye ushawishi ndani ya chama hicho. Kwa hiyo chama kimekuwa kina struggle huku na kule kuweza kupata donation za wananchi hata na raia wasio wa Tanzania ili waweze kukishangia chama hicho ili kiweze kuendelea na operation zake za kusambaza elimu juu ya no reform no election. Kwa hiyo nikusi ndugu mtazamaji, na wewe uweke maoni yako kwamba Chadema wanastahili kufanya nini au wanatakiwa kufanya nini kwa wakati huu ili waweze kufikia malengo waliojiwekea. Kwamba je, wawarejeshe au wanachama wao ambao wamefuta wanachama, au Chadema waendelee na msimamo wao wa kuwafuta wanachama, kwa hiyo wakomae kuwatengeneza watu wengine kama replacement ya wale wanachama waliowafukuza. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mtandao ya kijamii hususan hapa YouTube ili uwe wa kwanza kuhabarika, na nikusihi tu usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili taarifa kama hizi na hii pia iwafikie watu wengine, lakini pia ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi, lakini pia zisambae kwa wengine ili na wengine wazidi kuhabarika kama ulivyohabarika wewe. Kwa hiyo nikusihi tu usahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa kama hizi zisambae kwa haraka zaidi. Kwaheri kwa sasa.